Yanguwewe katika safari yangu twatembe ya na wewe pamoja pamoja na wewe pamoja na wewe katika safari yangu twatembea na wewe. Tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, apenda kusikia maombi yetu. Bariki Bwana Mungu, naomba mzee wa nyumba hii. Bariki na mama na watoto wao wote. Asa tukikumbuka yule ambaye alifanya mtihani, tunaomba kwa neema yako msaidie, umuongoze, na hata akifanya vyema tuna imani tutakuja kukushukuru. Baba mwema, tunaposikiliza neno lako utubariki kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Ndaga tu niseme neno moja katika kitabu cha Wafilipi 4:13. Biblia inasema nitaweza mambo yote kupitia kwa Kristo anitiaye nguvu. Kitu cha kwanza, ninaweza kupata wokovu kupitia kwa Kristo anitiaye nguvu. Yeye peke yake ndiye ananisamehe dhambi. Yeye peke yake ndiye atanibadilisha na kunipa matumaini. Hata penye unaenda na penye unataka kufika kwa maisha, ukiwa mwanafunzi utaweza kupitia kwa Kristo akutiaye nguvu. Ukitaka kuwa daktari, ukitaka kuwa mwalimu, ukitaka kufanya vyema, tutaweza yote kupitia kwa Kristo atutiaye nguvu. Tunaomba ufanye sehemu yako na uachie Mungu sehemu yake. Wanasema success is a choice. Umechagua, wewe unachagua kuenda kanisani na kupenda Mungu, na nina imani ya kwamba utafanikiwa. Na hata shule ambayo umetaka kwa roho yako kwenda, Mungu atakufungulia njia. Asante kwa kutukaribisha na asante kwa bidii ya kwenda kanisani. Tuendelee kumpenda Mungu na kumtumikia. Na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Bariki ninaomba baba mwema. Mzee wa nyumba hii, bariki na mama na watoto wao wote, uwasaidie na kuongoza pia ukikutana na mahitaji yao. Na acha baraka, amani na ushindi yako uwe juu yao. Uwasaidie na kuongoza kwa kila jambo. Kwa Kristo Bwana wetu. Amen.